another banger. Hai, huyu jamaa manzi nakwambia huyu jamaa ako na pesa bana. Alianguza drinks over 100,000 hapo na ni kijana tu miangu tu hata. Eh bana. Cheki. Hai, oya bro. Cheki. Tunakuta na nyama za kuja bana. Kam kiasi. Ah yes. Ndaka namba huo demu. Hai, huyo ni demu yangu. Unacheka nini bana? Ini recommend? Unataka kufinya. Takufinya bana, weka namba huo demu hapa bana. Madam yangu bana. Acha ufala, weka namba hapa. Sasa? Ah, si hata ukamu tusalimie bana. Ah. Tupika story hapa na kijana yako hapa. Eh, weka namba. Masi. Eh, masi. Masi bana. Eh? Kijana umetoa wapi hiki? Na hii namba, kwani? Leta bana. Ah, tutaongea masi. Yeah. Ah. Ni? Ukusua ni? Songa bana. Alafu kwani umejam? Kuja. Rudi hapa. Umejam? Ukusua ujajam? Kutu watu jam. Kusua ujajam? Weka Firirida hapa. Dance Firirida hapa. Dance vizuri bana. Energy. Oh yeah, energy. Hello, bana.